Mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kutokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini na kutokea mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatajwa kuwa na mawimbi madogo madogo kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani yote, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya joto imeanza katika baadhi ya maeneo hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto ni joto 34 katika mkoa wa Katavi. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Usiku wa leo tunatarajia kuwa na hali ya ukavu maeneo yote ya nchi, na hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Victoria pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kilimanjaro, Arusha, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini tajua kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.